Leo watu wanakosana leo tena, leo itakuwa ngori tatu ngori. Alafu najua wewe umenisumbua sana dada, umenisumbua sana mimi wallahi, imenisumbua sana aje. Mimi nitakuacha jua, kila siku anaongeanga WhatsApp, yani saa mbaya anakuanga na WhatsApp, sijui ina chat na nini saa ambaya. Ai, tafadhali bana, wacha uongo bana, usiniwekelee uongo. Mimi hawezi isha hivyo, hii relationship hawezi isha hivyo. Mimi nanipe stress hadi nywele yangu nakuwa nyeupe. Mimi sijawahi kustress, wacha kuniwekelea. Hapana bana, mimi naenda wapi? Mimi naenda mwali mwingine, kwani wasichana wanakosekana? Mimi hawezi kosa mwingine kumwoe. Iko hata mimi hata si anani, yaani ananipigianga simu mimi ndo anaishughuliki. Hata usirudie na urudie. Mimi sikutaki, mimi nimekuacha. Usamee tu kama una proof. Hapana bana, mimi nimekuacha. Yaani hata ondoka mbele. Mbona unanifanya hivyo sasa? Si nimekuomba yote. Hai. Nenda, ondoka. Please, siye. Wewe toka hapa. Toka, toka. Nakuomba. Hapana bana. Please. Enda, enda, mimi hata nimeenda. Ai, bwana unanifanya hivyo. Please. Nani? Shida tena ni nini? Nimekosana na boyfriend yangu. Amekosea? Sana. Kwani mlishi nini shida tena? Ndio anasemanga na tongozanga wengi. Aya, kipole, kipole, bukuja. Asante. Sasa aje tu nikupeleke hapo kwa Keja ndo uchill vizuri. Usisikie vibaya. Sawa. Saa haina haina shida, wewe ukaa mtu hapo kwetu na utachill vizuri, nitakupea chai kidogo na tutulie tu. Sawa. Sawa. Ni wewe tena? Si niliokuwa nimekuacha tu sahi hapa dakika mbili na iko na mtu hapa. Huyu ni best yangu tu. Ni best yako? Ni rafiki yangu. Ni rafiki yako. Hebu tulia hadi hiyo kesi yako. My former classmate. Hadi hiyo kesi. Hadi hiyo kesi. Mimi nimekuja sana. Unaniita best? Kwani si wewe ni classmate yangu zamani? Nimekuja hapa nika west peke yangu, tuko comfort, alafu unaniambia unaniita best? Ngoja kwani. Kama wewe ni best yangu sasa nitasema aje. Sikiza kijana. Kwe na yeye. Mimi nimewaacha kabisa. Mwachane. Nimewachana kabisa. Hadi mimi sitaki shida zake. Bana, mimi nimewacha. Nini sasa unaniwacha? Kitafadhali usiniwache. Hiyo ni mbaya bana, acha kujifanya. Na unaniita beste? Wewe ni beste yangu, classmate yangu. Beste? Wewe kaa peke yako wewe. Wewe uko na shida nyingi. Kaa peke yako. This guy's gone. Oye, kuja. Hey, boss. Nataka hii gari ing'are bana. Usafi kabisa. Sawa, sahi. Sahi. Nenda basi hapa narudi. Sawa, boss. Na tuko sani. Sawa. Umse anaongea na gari yake na for sale. Anatukuza gari hata na pesa. Ai. 10KBK, mzee hivi. Kadema nakuja, kadema nakuja. Kadema kanakuja. Naje. Poa, mambo? Mzuri sana, habari yako? Salama. Sasa unafanya nini side siku hizi? Nimekuja tu kutembelea wase wengine marafiki zangu huko. Mbona unakaa umekasirika hivi leo? Ai, kuna jamaa amenikasirisha leo vibaya, hata nasikia vibaya, wacha tu niende home. Unaona gari yangu, si unaona tufike pahali tu leo. Unataka kunipeleka wapi? Pahali leo tutapo tufike. Ai, leo mimi sijisikii kwenda mahali. Nimechoka akili, nimekasirika vibaya. Hata sitaki nipelekwe mahali. Ai, siku hivyo. Nimechoka na hao. Kwa hivyo tafuteni tu twende. Ai, sitaki. Niko sawa. Acha tu niende nyumbani. Tafadhali niende. Uli gari yangu smart hapa. Acha tu niende. Ai, tuko chini. Ai, sitaki. Well, what's happening here? Oh, boss, habari yako? Nzuri sana. And why is not my car finished? Being washed. Nilikuwa na panguza kiasi. And who's this? This is a friend. Oh, I could hear you want her to get inside the car and you go.
What do you want to go with my car? Gari si yako? Na unanichocha ati gari ni yako, unataka kunipeleke mahali. Ai, watu wanapenda kudanganya. Boss, this is not a car, stop line, boss. So this is not my car. Yes, it's yours. Yes. Madam. Ujama amendanganya? This car is mine, madam. Yes. And it's linked to you. Mimi acha tu niende basi, mimi mngangane tu. Bosa bana, bona ni hivi boss? Nini shida? Bona haribu form bana. Kwani mimi haribu form? I brought my car to be washed and you are here flirting with some girl. That you want her to go with my car. Bosa ta wewe bana. I told you several minutes I'm gonna be here. Utamaliza na maliza na maliza. Faster. Acha kuuliza sai sai sai, kuuliza ta kuuliza. Ah, get out of here. What? Saka. Sasa boss bana lako. Sasa kumaliza gari kabisa. Kwa nini umenikasirisha? Toka. Go with the bucket. I don't want to eat it. What are you areas? You're not going to get a chance.